Nimekuja kuchukua vitu zangu. Haraka ni ya nini? It's not like you have a career to go to. Wale wa sinema. Leo tunakagua filamu ingine kali. Inaitwa Famous. Hii sinema ina highlight wase watatu. Wanajaribu kumake it kwa scene ya music. Just keep doing what you're doing. Keep working at it. And soon, all the good things will come to you. How will you handle uni? Una uwimbe? Babe, surely your time inatoka wapi? Kuna Nyota, Magic na Nikita. Wote wana undergo so many issues na challenges. Ndiyo watoke block. I need to discover who I am without you. Without me, you're nothing. Nothing, Nikita. Chekini trailer kwanza. Mr. Eric Ngoma. Dr. Mungai. Ni nini? Hii sinema iko na cast kali kama Kula Budi, Brianna Wanjiko, Michelle Tiren, Manase Nyaga na Sara Hassan. Natambulika kama Kenywa Brian.